Karibu Filamu Darasa Tanzania kwa ajili ya kuweza kujifunza vitu mbalimbali vinavyohusiana na filamu, utengenezaji wa filamu, uandaji wa filamu, uigizaji na mambo mbalimbali yanayohusiana na filamu ikiwemo hadi masoko pia. Maana hapa ndipo unaweza kupata elimu mbalimbali inayohusiana na hii sekta ya filamu. Na katika kipindi kilichopita tuliona stages in filmmaking, tukaangalia zile stage tano za kutengeneza filamu. Tukasema ya kwanza kabisa, tukaitaja pale, tukasema development, ya pili pre-production, ya tatu production, ya nne post-production na ya tano distribution. Tuliangalia kwa kina kabisa hatua hizo. Leo hii tunaendelea na hatua ya kwanza ya utengenezaji filamu ambayo hii inaitwa development. Endelea kufuatana nami Steven Mapunda katika channel hii ya Steven Mapunda Film kwa kulike, kusubscribe, kucomment maswali mbalimbali ambayo unaweza ukawa unataka kujua kwenye vipindi vilivyopita, kipindi hiki, na pia hata swali lingine lolote lile ambalo hata sijawahi kulifundisha kile linalohusiana na swala la filamu. Basi usiache kucomment swali lako hapo, nami nikilipitia nitakuja kulielezea kwa kina zaidi ili tuweze kupata suluhisho la maswali mengi yanayotukabili katika industry yetu ya filamu. Mimi ni daktari wa filamu Tanzania. Kwa hiyo uliza jambo lolote linalohusiana na filamu, nami nitakusaidia. Filamu Darasa ni kipindi ambacho kimeamua kwa wadhati kabisa kuweza kuleta mabadiliko katika industry yetu ya filamu kwa Tanzania yetu hii. Leo hii tunaendelea na kipengele kinachofuata ambacho ni development. Development ni nini katika utengenezaji wa filamu? Development hii ilikuwa kitaalamu walikuwa wameiweka kama sehemu ya kuweza kukuza lile wazo la kuweza kutengeneza filamu. Kwa sababu unapotaka kutengeneza filamu lazima kunakuwa kuna wazo, na ili wazo wakati mwingine linaweza likawa kwa producer ambaye yeye ana wazo la kuweza kutengeneza filamu. Wazo hilo je, limeandikwa katika script au limeandikwa katika story au limewekwa katika mfumo gani? Hilo wazo sasa kabla lijaweza kuingia katika uzalishaji lazima liweze kutengenezwa vizuri ili kuweza kuingia katika production. Wewe ni shahidi na shuhuda kwa industry yetu ya Kitanzania. Watu wengi sana wanaingia production, wanaenda kushoot, script hawajaandika, wanaelezewa tu kwa mdomo. Wameandika tunaita mihimili ya scene katika mavidaftari vidogo vidogo, unafika pale unaelezea tu, alafu msanii anaanza kupuyanga yeye kama yeye. Hiyo unprofessional katika film production. Ili uweze kuwa professional lazima uweze kufuata misingi na inayotakiwa katika utengenezaji wa filamu. Hii development ni kile kipengele ambacho kinakupa wewe fursa ya kuweza kufanya analysis ya vitu mbalimbali ambavyo vinatakiwa katika filamu yako husika. Kwa development ni hatua ya awali kabisa ambayo hii inakusaidia wewe kuweza kujitathmini na kuweza kuangalia nguvu yako iko wapi katika utengenezaji wa filamu. Katika development tunapata vipengele mbalimbali. Kipengele cha kwanza kinaitwa film budget. Film budget hiki ni kipengele muhimu sana katika utengenezaji wa filamu. Unapoingia production lazima uweze kujua filamu yako inaweza ikakosti budget kiasi gani, inaweza ikaweza kugharimu kiasi gani, lazima ujue. Lakini ukienda kuwa surprised ukiwa on set itakuja kuwa gharama kubwa au inaweza ikaharibu sinema kabisa. Watanzania wengi, bongomovies wengi tumewaona wakiingia production, wakifika production ndipo wanakumbuka, kumbe hatuna chupa ya soda, kumbe hatuna sindano, kumbe inaweza tuwe na taa. Umeona, hiyo ni kitu ambacho kinafanywa nje kabisa ya utaalamu wa utengenezaji wa filamu. Kwa ili uweze kuwa professional lazima uweze kufuata misingi. Kwa hiyo katika development tunapata kipengele cha kwanza kabisa tunaitwa film budget. Kwa hiyo lazima uweze kujua, pigia budget kila kitu ambacho kipo kwenye script, kila unachokiona kipigie budget yake. Filamu yangu itakuwa na magari 10, pigia budget ya magari 10, kama ni kukodisha, kama ni mafuta, kama ni kulipa madereva, weka katika budget kila kitu, kisiwe surprised wakati ukiwa on set. Hiyo ni jambo la msingi sana. Film budget hiyo unaipata katika stage ya kwanza kabisa ya development. Na stage ya pili kabisa ya development kuna kitu kinaitwa script develop. Develop the script.
script develop, hii ni hatua ile ya kuweza kuifafanua script yako na kuiendeleza na kuirekebisha na kuweza kuweka mawazo mapya kulingana na script inataka kuleta uzuri zaidi. Kwa lazima uwe na uwezo wa kuweza kufanya marekebisho ya script yako. Sawa, script imeandaliwa, script imeandikwa, story imeandaliwa, story imeandikwa, lakini kipengele hiki kinakupa nafasi ya kuweza kujitathmini kwamba hii story ambayo nataka kwenda kuicheza ili iweze kufika kwa jamii, je, imejitosheleza? Hapa sasa ndio sehemu sahihi ya kuweza kurekebisha, kupunguza vitu na kuongeza vitu, sehemu kama hizi ambazo mtu ambaye anataka kufanya filamu. Hiyo ni stage ya pili inayopatikana katika development in filmmaking. Develop script ni ile hali ya kuweza kuendeleza ile script iweze kuleta maana zaidi. Hiyo ni hatua ya pili ambayo inapatikana katika development in filmmaking. Hatua ya tatu ambayo inapatikana katika development in filmmaking ni kumtafuta director ambaye ataweza kutengeneza hiyo film, the selection of film directors. Kwa hiyo hii ni hatua ya tatu ya kuzingatia baada ya kuweza kufanya kudevelop script na kuweza kufanya film budget. Sasa tunaanza kumtafuta director ambaye anaweza akadirect hii film ya script yetu ambayo tumeweza kuiandaa na kuikubali. Kwa hiyo hapa sasa lazima tuweze kumtafuta director husika, kwa sababu tunaweza tukaangalia aina ya filamu hii ni aina gani, ni filamu hii ina vitu gani na director yupi ambaye anaweza kuendana na vionjo vya filamu hii. Hapo ndipo sehemu pekee ya kuweza kufanya selection of film director. Hii tunafanya uchaguzi wa director ambaye ataweza kuiongoza sinema husika, kwa sababu katika professional ya kutengeneza filamu, director ndiyo mtu pekee ambaye anaweza kutupa tafsiri ya maandishi yaliyopo kwenye script kuweza kuleta katika picha jongefu. Director mzuri ni yule ambaye anaweza akafanya ile script ikaweza kueleweka kwa watu kutokana na mawazo ambayo yametoka kwa mwandishi wa script. Lakini kinyume na hapo, ukimpata director ambaye hayupo vizuri katika uongozaji na hayupo vizuri katika aina filamu husika, hiyo filamu inaweza ikawa ni filamu ambayo chukizo mbele za watu badala ya kuweza kufurahisha watu na kuburudisha watu. Kwa hapa lazima uwe makini sana kwenye kuchagua director ambaye ataweza kuongoza vizuri sinema yako na kuweza kuleta impact kwenye jamii. Hiyo ni hatua ya tatu ambayo inapatikana katika development in film making. Hatua ya nne ambayo inapatikana katika development in film making, hii inaitwa film audition. Film audition, wewe ni shahidi, wewe ni msanii, umeweza kuona mara nyingi sana kuna audition mbalimbali zinatangazwa. Hey, njoo audition somewhere. Hey, hivi mnaenda mnafanya audition kwa ajili ya kufanya filamu. Lakini sasa wengine wanafanya audition wakijua misingi ya kuweza kutengeneza sinema, na wengine wanafanya audition kwa sababu walimsikia fulani anafanya audition, walisikia kampuni fulani anafanya audition na wao wanafanya audition, lakini hawajaweza kujipanga katika ule mfululizo wa hatua kwa hatua katika utengenezaji wa filamu. Filamu Darasa Tanzania inakwenda kukupa kila hatua na maana yake ili uweze kuwa producer mzuri, uweze kuwa msanii mzuri, uweze kuwa director mzuri, uweze kuwa mtu ambaye mzuri kabisa katika industry ya filamu. Kwa hiyo hatua hii ya nne inaitwa film audition. Film audition ni ile usaili ambao unafanyika sasa kwa ajili ya kuweza kuwapata waigizaji ambao wataweza kuja kuicheza hii sinema kutoka kwenye maandishi kwenda katika picha jongefu, ambapo hapo sasa tulishampata director. Kwa director alishaisoma script, director alishakuwa na picha za wahusika katika ile script. Sasa director anakwenda katika hatua nyingine ya kuweza kuangalia sasa ni nani ambaye anaweza kafiti sehemu fulani ambapo mimi nilikuwa nimemwona mtu wangu anaweza kukaa hapo. Lakini hilo pia naweza nikalifafanua kidogo kwamba kitaalamu kuna mtu anaitwa casting director, ambaye sasa director akishapatikana, automatic director anakuja na timu yake, ambapo katika timu yake kutakuwa na assistant director, kutakuwa na casting director na kadhalika, ambao sasa hawa ili jopo zima litakuja kumsaidia huyu katika film audition kuweza kuwapata wahusika ambao
wataweza kucheza sinema husika. Filamu Darasa Tanzania inaendelea kutoa elimu hii na kuweza kukumbusha wewe ambaye unatazama video hii, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata video hizi. Njia pekee ni kusubscribe channel hii, ili usiweze kupitwa na kila somo ambalo linakuwa uploaded katika channel hii ya Steven Mapunda Film. Alika wengine, share linki na watu mbalimbali, ili uweze kufika elimu hii kwa watu mbalimbali, tuweze kufanya mabadiliko ya pamoja ya industry yetu hii ya filamu kwa taifa letu la Tanzania. Hatua ya tano ambayo inapatikana katika hii, kuna kitu kinaitwa selection of film crew. Selection of film crew. Sasa tumeshaona kwamba tumeweza kuchagua director, tumeweza kufanya film audition, lakini pia bado timu ya uzalishaji inatakiwa pia iweze kupatikana. Ndipo hapo utaanza kuona sasa wale producers pamoja na watu mbalimbali ambao wanasaidia sema producers wakitafuta watu ambao wanaweza kusaidia kuzalisha hii filamu. Tumeshaona kwamba sinema yetu ipo ya namna hii, wasanii wake wako aina hii. Je, tutampata wapi mtu akuweza kufanya lighting kwenye hii sinema yetu? Sinema yetu light ya aina fulani, mtu gani ambaye anaweza kafaa? Tunaweza tukapata wapi mtu wa kufanya sounding nzuri? Tunaweza tukapata wapi mtu wa kufanya camera operator? Tunaweza tukapata wapi mtu wa kufanya grip? Tunaweza tukapata wapi mtu wa kufanya kadhalika kadhalika katika utengenezaji wa filamu. Sasa hapa ile crew ya kuweza kutengeneza sinema ndipo inaanza kuundwa sasa. Tuweze kuona air stylish, tuweze kuona makeup designer, tuweze kuona production designer, tuweze kuona production decorator na vitu kama hivyo. Sasa hapa ndipo sasa watu wanaanza kuitwa na kuweza kuunda ile timu ya kuweza kuzalisha hiyo sinema. Na hakika ukifuata hizi hatua, sinema yako itakuwa ni gumzo na inaweza kuwa na alama ambayo isiyofutika katika industry yetu ya film. Hiyo ni hatua ya tano katika development in film making. Hatua ya sita katika development in film making, hii inaitwa the response of film producer. The response of film producer. Sasa hapa tunaweza kuona majukumu ya mzalishaji sasa wa hiyo filamu. Hapa sasa ndipo unakuja kuona sasa yule mzalishaji wa filamu lazima aweze kujua majukumu yake ni yapi, na yeye pia anaweza akasaidiwa na watu gani. Kwa sababu kwenye production tuna producer, lakini tuna mtu mwingine anaitwa line producer. Je, unawahi kujua kwamba line producer ni mtu gani? Line producer ni nani? Line producer au unasikiaga tu kwenye production line producer, unajua line producer ni nani? Line producer sio yule producer wa sinema. Line producer ni producer ambaye anakuwa Bennett na timu ya uzalishaji filamu, na huyu ndiye ambaye ile fund ambayo amepewa kutoka kwa producer, ambaye producer alipewa fund kutoka kwa executive producer. Yule line producer ndiye ambaye anakuwa on set, anakuwa na wasanii, anakuwa na crew of production, anakuwa muda wote anakuwa in charge katika ile production. Huyu ndo line producer. Kwa hiyo lazima sasa producer aweze kujua majukumu yake, kwamba wewe ni producer, lakini katika hali yako ya kuwa producer lazima uwe na watu ambao wanaweza wakakusaidia katika kuoperate kitu. Tulishazoea bongomovies kwamba line producer, kazi ya line producer anafanya production manager. Tulishazoea hivyo, lakini kitaalamu zile kazi ambazo sisi tumesha rasimisha kumpa production manager, hizi kazi anatakiwa apewe line producer. Kwa hiyo haya mambo yote unayapata kupitia Filamu Darasa Tanzania katika channel ya Steven Mapunda Film. Usiache kulike, usiache kusubscribe, usiache kualika wengine, usiache kucomment maswali mbalimbali, nami ninaweza nikakujibu na wewe ukaweza kupata faida zaidi. Kwa leo naomba tuweze kuishia hapa, hadi kipindi kijacho tuweze kuendelea na vipengele vingine. Filamu Darasa Tanzania umewasha.